jina langu ni julian lusenge mimi ni mwongozi wa vikundi vinaopigania haki ya wamama julian kutoka jamhuri ya kidemokrasia ya kongo drc mmoja wa washindi watano wa, wa tuzo ya umoja mataifa ya haki za binadam kwa mwaka huu 2023. kwa mwaka 2000 niliunda kikundi inayoitwa sofepadi hiyo kikundi inasaidia wamama waliobakwa wa mama wanaoshikwa na wanaoteswa wakati wa vita na hata kutumikia amani hata tuweze kujenga amani na inasaidia pia watoto waliozaliwa kutoka hiyo mambo ya ubakaji hata wawezi kupata namna ya kusoma na kuendelea tunafanya kazi nyingi kwa kuweza kupatanisha kupata watu kwa nini hasa alijikita kwenye utetezi wa haki za binadamu hususan wanawake hiyo kazi ya kupigania haki ya binadamu nilianja mapema na ni ngali msichana kwa sababu niliona namna gani wengine wa wanateswa namna gani wengine wa, wa mama hawana hawapate fasi ya kueleza mafikiri yao lakini mimi niliweza kubatishwa nilipata baba aliye ni aliyetusaidia tu, sana nyumbani akitupatia huru wa kusema wakati si siku, sikubali ani naye nilikuwa nikimwambia hapa si siku, sikubali sherti tuweze ku... <laughs> tunazungumuza na kuweza kuona nani ali, ana, ana, ana haki na hiyo alikuwa akiitika lakini watu wengi hawana hiyo wati na hivi nilikomea ndani ya hiyo hali na hiyo environment na nikanisaidia sana hata kwa masomo pale popote hata nyumbani mwangu na mume wangu tuna tunabishana tuna, tuna tunaleta mafikiri kila mtu na kisha tunaendelea kazi ya uandishi wa habari ilimpatia fursa ya kujionia hali halisi ya wananchi kukosa mahitaji muhimu hasa wanawake wakati nilikuwa nikiona hiyo hamu ya wamama waishi haki hamu ya wamama amani hamu ya wamama kujua ya kujisaidia ya kupanga uzazi nilisema shert, niweze kuunda kikundi ili ku itanisaidia sasa kutumika kweli juu ya hiyo mambo na hivi nilianja kutumikia haki ya binadamu nikijiunga na wamama wengine tulianja kazi tulikuwa wadogo tulikuwa wanane kisha sasa tumekomea tumekuwa wengi watu karibu makuawilia44 na, na tunakuwa sasa na vijana wengi wanatumika nasi tunakuwa na watu karibu moja wale wanatumika kazi katika hiyo kikundi ya yasofpadi kwa kusaidia watu na tunakuwa na maofisi fasi mbali mbalimbali hapo makumi mawili 4 e amemaanisha wane sasa safari yake ya kumkomboa mwanamke haikuwa rahisi akiwa bunya alikuanzisha sopadi waasi hawakufurahishwa na kazi tunaofanya kutetea haki ya binadamu kutafuta justice kwa wale wanaoteswa na hiyo mambo ya vita wanaokumbwa na mambo ya vita na walikuja kuatak nyumba yangu walinitafuta kwa kuniua na nilipitia magumu mengi sana na hata wakati nikakimbia kwa sababu mimi natokea beni ni mzaliwa wa beni kwanor lakini wazazi waliishi huko na mimi pia niliishi huko na watoto wangu wote niliwazaa huko ituri sasa wakati wowote ilikuwa kukimbia na mungu akanisaidia mume wangu alinisaidia sana kwa sababu alikuwa akinisupport. na watoto wananisupport. na mama wengine Wa wana wamama wananisupport sana na hata we, we activists wengine wanaume Sosa, civil society wengi wananisapoti na hiyo ilikuwa nanipa moyo hata nipate nguvu kwa kuendelea na nilipata pia support kwa rafiki kutoka nje kwa sababu nilikuwa nimejuliwa kutoka nje walikuja wakanitumia pesa kwa kuweza kusaidia jamaa tuliacha kila kitu tukakimbia tukafika na kisha tena miaka ine wakakuja tena beni kunitafuta na nikanibeba kutoka huko kunileta hapa bunia hapa kinshasa na jamaa yote mapito ni mengi kwa julian hadi wengi waliniambia ah julian uende ulaya uende wapi nasema siwezi kwenda ulaya mimi sherti nibaki kwa kongo niendeleshe kazi ya haki ya binadamu hapa kwa kongo haki ya wamama na watoto sherti tuibadilishe na vipi uendelevu asofe padi hata leo naweza kufariki sherti wengine waendeleshe kila mara nawaambia wenjangu alaniyo yule ataharibu kazi mimi Julienne nisipokuwa pale kwa sababu mmejua kazi mmejua wadonas nimewafundisha kila kitu na nyinyi mmenifundisha sasa sherti kila mtu ajisikie kama ni mimi hapa sasa nina responsibility kwa kuendelesha sehemu yangu sisi sote tuchange pamoja kila mmoja akitenda sehemu yake tuendelee anapokea vipi tuzo hii ya umoja mataifa ya haki za binadam ha, nimefurahi kwa sababu kweli nimeisha kupata tuzo nyingi lakini hiyo tuzo inayotoka kwa un ni tuzo inaonyesha kama ni dunia nzima imeona kazi na imekupa moyo kusema hauko peke yako tunaona kazi umefanya na tunaku hivi nilijisikia nilipata furaha nilipata furaha na kila mara ninasema sio tuzo langu peke yangu ni tuzo kwa wamama wote ninaotumika nao wababa vijana ninaotumika nao lakini ni tuzo kwa wamama wakongomani wote wale wanaopigania haki ya binadamu wale wanaopigania amani hamu yangu ni kuona hiyo tuzo isaidie kurudisha kweli amani kwa kila mwanamke kila msichana ajisikie huru na jisikie safe pahali alipo